Mhubiri wetu wa 5 anaitwa Isabella kutoka katika kanisa la Free Church lililopo pale Uyole Mbeya kwa askofu. Isabella alifundisha somo la matarajio. Unaweza kuwa unatarajia Mungu akusaidie. Mungu, naomba nisaidie nipate gari. Matarajio yako wale ndio wanayoweza kukusaidia. Tuweze kuungana na mtumishi wa Mungu ili tuweze kufahamu kwa undani zaidi kuhusu somo la matarajio. Nguvu ya matarajio. Kinachotafutwa hapa ni nguvu. Ndio maana nyuma ya matarajio kuna nguvu. Haleluya. Nini maana matarajio? Matarajio ni imani thabiti kuhusu jambo fulani unalotaka litokee huko mbele. Nimesikia kwamba mlikuwa mna siku 40 hapa. Je, katika hizo siku 40 unatarajia kupata nini? Amen. Unatarajia kupata nini katika hizo siku 40 ambazo umefunga? Naamini kila mtu kuna kitu ambacho anatarajia kutoka kwa Mungu. Amen. Kinachotakiwa hapo ni nguvu. Amen. Nguvu ya matarajio. Nyakati wa kwanza sura 28 mstari wa 9. Nawe Sulemani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali. Kwa kuwa Bwana hutafuta miongoni. Tarudia tena. Nawe Sulemani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali. Kwa kuwa Bwana hutafuta mioyo yote na kuyatambua mawazo yote ya fikra. Ukimtafuta ataonekana nawe, ukimcha hata kutupa milele. Ukimcha Mungu hata kutupa milele. Haleluya. Ukimtumikia Mungu hata kutupa milele. Amina. Hiyo ndio nguvu ninayoizungumzia, nguvu ya matarajio. Haleluya. Amen. Wanaomtumikia Mungu, Mungu hajawahi kuaibisha hata siku moja. Mimi ni shahidi wa hayo. Amina. Sema ushuhuda. Napenda kwenda kwa mifano. Amina. Napenda kwenda kwa nini? Siku moja nilialikwa mahali fulani kufundisha step Kiela. Amina. Nimefika kule Kiela, nimekuta watu ni wazito ise. Ukiangalia kama mtu kana kwenda kuwafundisha ndo kama mimi hapa. Lakini watu ni watu wazito, watu wenye mali, watu wenye hela. Nikakaa nikajiuliza, nikasema, Mungu, nimeitwa kufanya hii kazi, natokaje hapa? Ukiangalia ndani ya hiyo kundi kuna wadada lakini wameshindwa kufanya hiyo kazi. Lakini nimetoka Mbeya nimeenda Kiela kwa ajili ya hiyo kazi. Amina. Lakini nikasikia wadada wanateta. Amekuja kutuibia vijana wetu. Haleluya. Lakini mimi sio tarajio langu kwenda kuwaibia vijana wao. Tarajio langu ni kwenda kumjulisha Mungu ninayemtumikia. Haleluya. Amen. Kwa wakati ule nilikosa amani kwa ule wakati, nikajiuliza, ina maana Mungu nimekuja huku ili nitukano? Hapana. Ina maana huku nimekuja nije nizalauliwe? Hapana. Wakanipa nafasi. Nikasimama, nikasema, Mungu awabariki kwa wale ambao nimesikia mnaongea. Mungu awabariki sana. Mungu alinipa kufanya kitu kilichowashangaza wanahistoria mpaka leo. Haleluya. Lakini nini kilichonisaidia ni nguvu ya matarajio. Haleluya. Amen. Kitakachokupa nyingine sio, yani kitakachokupa hatua nyingine sio kwamba unaomba sana. Je, nyuma ya hayo maombi unatarajia nini kutoka kwa huyo uliokuwa unamuomba? Inahitajika nguvu ya utendaji. Amina. Amen. Soma Misali 16:1. Nasoma katika jina la Yesu. Amen. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Katika hizo siku 40 umeandaa nini? Ili Mungu anapokuja ajue tarajio la mtumishi wangu ni hili, agonge muhuri akujibu. Unatarajia nini kutoka kwa Bwana? Amina. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. Amina. Katika maisha tuna mipango mingi. Je, nyuma hiyo mipango kuna nini? Ili upige hatua lazima
atakuvusha katika hiyo mipango na Mungu atajitwalia utukufu kwa ajili yako. Haleluya. Tafuta nguvu ya kukusogeza katika hilo ambalo unakusudia. Mungu atakuinua. Amina. Mungu atajitwalia utukufu kwa ajili yako kwa sababu ya kile ambacho umekitarajia. Haleluya. Faida za matarajio kwa anayeandika. Faida za matarajio. Matarajio yanakupa ujasiri. Haleluya. Amen. Kwa sababu unakuwa na imani kile kitu ambacho umeomba Mungu kuwa Mungu atafanya. Unakuwa na ujasiri wa kumwambia hata mtu kwamba mimi nimefanya 1 2 3 lakini naamini Mungu katika hili atanitokea. Naamini Mungu katika hili atafanya. Naamini Mungu katika hili atatenda. Naamini Mungu katika hili atanivusha. Haleluya. Faida ya pili. Matarajio yanamvuta Mungu kwenye maisha yako. Haleluya. Mungu hawezi akamhudumia mtu ambaye hamhitaji. Tunaelewana? Mungu anamhudumia mtu yule ambaye ana uhitaji. Na katika huo uhitaji amepiga goti akaomba. Katika huo uhitaji amepiga goti akasali. Katika maombi akaomba. Mungu ndo huwa anajitukuza kwa ajili yake. Haleluya. Amen. Faida ya tatu. Matarajio yanakupa nguvu ya ziada. Haleluya. Kuna wakati unaomba, kuna wakati unalia, kuna wakati unakata tamaa, lakini ile nguvu ambayo uliiweka inakuwa sababu ya kukuvusha. Haleluya. Sababu ya kukuinua, inakuwa sababu ya kukupaisha viwango na viwango, kwa sababu ile nguvu ambayo uliwekeza wakati wa amani, ile nguvu ambayo uliwekeza wakati kuna shwari, ile nguvu ambayo uliwekeza wakati kuna raha, ile itakayo kusaidia wakati wa mateso, ile itakayo kuinua wakati wa shida, ile itakayo kusaidia wakati wa haleluya. Amen. Faida ya 4. Matokeo yako ya kiroho na ya kimwili yanategemea nguvu ya matarajio. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Mungu hawezi kumpa mtu ambaye hana uhitaji. Na kama ana uhitaji, je, katika uhitaji amewekeza nguvu gani? Ndio. Kinachotafuta hapo ni nini? Kinachohitajika hapo ni nini? Nguvu. Haleluya. Mungu huwainua wanyenyekevu. Haleluya. Ndio. Wapo wanyenyekevu nini? Neema. Mungu wapinga wenye kiburi. Wapo wanyenyekevu nini? Neema. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Mungu awabariki sana. Naomba nimalize na hichi kipengele kwamba vitu vinavyoashiria kuwa umepoteza matumaini. Ndio. Ili ujijue kuwa mimi nimepoteza matumaini, lazima kuna vitu vitaashiria kuwa je, kile ulichokuwa unakitarajia kimekuja au ndio umepoteza matumaini. Kitu cha kwanza, haukiri tena lile tarajio lako. Hicho ni kitu ambacho kimepoteza matumaini yako. Amina. Haukiri tena ushindi, haukiri tena kushinda, haukiri tena wokovu. Hicho ni kitu ambacho kinaashiria kwa wewe umepoteza matumaini. Haleluya. Ili uonekane kuwa ni mshindi, lazima ile nguvu itendayo kazi yako itakupa kukiri kile ambacho unatamani Mungu angefanya kwenye maisha yako. Itakupa kukiri kile kitu ambacho unatamani Mungu angefanya kwenye maisha yako. Kwa ukiona kwamba haukiri kile ambacho ulikuwa unakiri kwamba Mungu ataniponya, Mungu atanipa mtaji, ukiona haukiri unasema akinipa sawa, asiponipa sawa. Umepoteza matumaini, jihadhari. Amina. Haleluya. Lakini kitu cha pili ambacho kitaashiria kuwa umepoteza matumaini, unakuwa huna hatua ya kuchukua maamuzi. Ndio. Hicho ni kitu ambacho kinakufanya kuwa umepoteza nini? Matumaini. Unakuwa huna nguvu ya kuchukua maamuzi. Unakuwa ni mtu wa kufikiri lakini sio mtu wa kutenda. Kinachotafutwa hapo ni utendaji. Haleluya. Kinachotafutwa hapo ni utendaji. Kile ambacho unatumaini siku moja Mungu atakufanyia. Kile kitu ambacho natamani Mungu siku moja atakutendea. Kile kitu ambacho Mungu atakufanyia siku moja, endelea kukiri kwamba Mungu, naamini hii hatua nitaipiga, huu mwendo nitaumaliza, hii hatua nitaipiga, huu mwendo nitaumaliza. Haleluya. Amen. Lakini kitu cha tatu, huwezi kuomba Mungu tena. Hicho ni kitu ambacho kitakuashiria kuwa umepoteza matumaini. Ndio. Huwezi kuomba Mungu tena.
Mara ya kwanza ulikuwa unapiga goti, Mungu niinue, Mungu fanya hili, Mungu tenda hili, Mungu fanya hili. Lakini pale ambapo adui atakutenda jeuri, utashangaa hauombi Mungu tena. Na tunapokea vitu kulingana na nguvu ya maombi iliyoko ndani yako. Kama uombi huwezi kutarajia kupata kitu kwa Mungu. Kama una nguvu ya maombi huwezi kupiga hatua. Kama huwezi kuwa na nguvu ya maombi huwezi kushinda kama kijana. Kama una nguvu ya maombi huwezi kupokea vitu vya kimungu. Jihadhari mpendwa. Jihadhari. Ukiona hizo dalili, wapo viongozi wafuate kwamba mtumishi, mimi hata nilikopo naombaga masaa 3. Why saizi siombi hata saa 1? Kwa nini? Kwa sababu umekosa matumaini. Lakini kitu chengine, unaanza kutengeneza halali kwamba wewe ni kama watu wengine. Haleluya. Unaanza kutengeneza uhalali kwamba mimi mbona nipo kama mtu fulani, mbona nafanana kama mtu fulani. Ngoja nikwambie kitu, wewe haufanani na mtu yoyote. Hakuna anayelingana na wewe, hakuna kufanana na wewe. Nafasi ambayo Mungu amekuamini kwa wewe mtumishi atakaa katika nafasi, hakuna ambaye atasimama kwa nafasi yako. Haleluya. Simama kwenye nafasi yako ndugu yangu. Simama kwenye nafasi yako, ndiko Mungu anakopatikana. Ukisimama nje ya nafasi yako, Mungu hawezi kupatikana. Ukisimama nje na nafasi yako, Mungu hawezi kujitwalia utukufu kwa ajili yako. Ukisimama nje na nafasi yako, huwezi kuona baraka za kimungu. Simama kwenye nafasi yako. Simama kwenye nafasi yako. Utamwona Mungu akijitwalia utukufu kwa ajili yako. Utamwona Mungu akikujibu. Utamwona Mungu akitenda. Utamwona Mungu akifanya. Haleluya. Haleluya. Natumaini umeweza kuelewa mtumishi wa Mungu Isabela alivyoweza kufundisha, alivyoweza kuelekeza kwa undani maana ya matarajio. Natumaini umeweza kuelewa maana ya matarajio. Naomba uweze kutoa comment yako kuhusu nguvu ya matarajio na jinsi ulivyoelewa. Tuendelee kuungana na chaneli hii ili tuweze kupata tena mahubiri mwingine. Bila shaka tunaenda katika mhubiri wetu wa 6 na wa mwisho ambaye anaitwa Jackson Mgeni, ambaye alienda kufundisha katika somo linalohusu mwana mpotevu aliyepotea.